Jamani, wakati naendelea hapa, Rais Magufuli anafuatilia kwenye TV. Amesema anataka kuwasalimia. Mheshimiwa Rais, shikamo. Marahaba, jambo. Ninawapongeza sana kwa kuitikia mapokezi ya treni. Ninafahamu Watanzania wa Arusha na wa maeneo mbalimbali kuwepo kwa utaribu kuitikia kwa miaka mingi. Kwa hali kwa mazaidi ya miaka 30. Nataka niwahakikishie sasa treni ya mizigo na abiria itaanza kufanya kazi, na leo ipo kwa ajili ya majaribio, na Mungu awasaidie kuchapa kazi, mfanye biashara ili tujenge Arusha na Tanzania yetu kwa ujumla yenye maendeleo. Utaribu oye! Utaribu safi! Tutafanya na tutafanya mengi zaidi. Nataka kuwahakikishia serikali yangu pamoja na Tanzania wote, tushikamane tutengeneze Tanzania mpya. Hongereni sana. Utaribu safi. Nikisema CCM oye nitakosea? Haya, CCM oye! Utaribu oye! Ninataka wananchi wa Arusha watembee kwa mabasi, watembee kwa treni, watembee kwa ndege, watembee kwa kila kitu. Hayo ndio maendeleo ninayoyataka. Ninawashukuru sana. Asanteni sana ndugu zangu wa Usa River. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ninawapongeza pia wafanyakazi wa TRC wakiongozwa na ndugu Kadogota kwa kutekeleza vizuri ilani ya uchaguzi kwa kuchapa kazi. Hongereni sana wafanyakazi wa TRC. Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amina.